Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme, tunazo shukrani nyingi sana kwa jinsi unavyotupenda. Bila wewe kumleta mjumbe, sijui tungekuwa wapi. Tunajiwazia vile ambavyo tungekuwa na hali mbaya. Hata tunajihurumia wenyewe. Tunashukuru kwa kuwa wewe ulitangulia kutuhurumia, ukaandaa njia ya kuepukia katika kizazi hiki, tuepuke na uovu wa dunia hii. Asante kutuweka mahali pa salama na kwa mjumbe aliye wa kweli na mjumbe aliyethibitishwa na nguzo ya moto. Tumempokea mtu kutoka kwa Mungu, William Marrion Branham. Ni mtu aliyetoka kwa Mungu, mtu mnyenyekevu, asiye na makuu, mtu wa kweli, mwaminifu kwa neno la Mungu. Mungu, tumemwona mtu aliyeishi neno kizazi hiki, ukamthibitisha, ukamweka waziwazi mbele za macho ya wateule, na wateule wakamwona waziwazi, hata wakashangaa kwa nini wengine hawaoni. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nguzo ya moto kwa wana wa Israeli, waliona waziwazi, na mchana ikawa wingu jeupe na usiku ikaweka mwanga, wakaiona waziwazi. Pengine wengine wangejaribu kuiona, mataifa mengine wasingeiona, kama ulivyofanya kwa wale mamajusi. Ile nyota waliiona waziwazi, wengine hawakuiona. Hivi ndivyo umefanya na ujumbe kwetu, mjumbe na ujumbe. Jinsi jambo hili lilivyo wazi mbele za mteule, tumeuona ujumbe waziwazi kwa sababu sisi ni wahusika. Asante, tunakushukuru Bwana. Naomba utudumishe kwenye njia hii ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Vipo vikwazo vingi kwenye njia hii. Shetani anajaribu atutoe kwenye njia hii, lakini tunamtangazia Shetani mapema kwamba alishakwisha shindwa. Shetani ameshindwa kabisa, kwa kuwa wewe umemshinda, na ulisema umeshamshinda. Na ukasema wakati huu bibi harusi hata danganywa, bibi harusi hata potea, na hawezi kupotea. Tunakushukuru. Tuko hapa kuendelea kumega mkate wa uzima, kile chakula alichokula Yohana kisiwa cha Patmo, akaambiwa kula kitabu hiki, kitakuwa kitamu kinywani mwako na tumboni kitakutia uchungu. Tuko hapa kula hicho kitabu. Tujalie tukatoe unabii tena. Katika jina la Yesu Kristo, bariki maandiko tukaenda kusoma. Bariki na wasikizi wote, nibariki nami katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Wakati tumesimama tusome hayo, Mwanzo 19 mstari wa 15 na 16. Maandiko yanasema hivi: hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Tuende mbele, kitabu cha Waefeso sura ya 4. Bwana Yesu abariki. Amen. Waefeso, kwa wale mlio na Biblia za kusoma pamoja nami, 4:17. Basi nasema neno hili tena, na washuhudia katika Bwana, tangu sasa msenende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa kwa uzima na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mmemsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mungu atujalie sana. Tumalizie Ufunuo 18 mstari wa 4. 18 mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara 2 kwa kadri ya matendo yake katika kikombe chake alichokichanganyisha. Mchanganyisheni maradufu. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapendwa. Mkiwa mmeketi, tunamalizia fungu moja la Mwanzo kama tulivyosoma jana, fungu la mwisho 12 Mwanzo. Moja mpaka 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulizidisha jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu atubariki sana. Bado tuko na wazo lile lile kutoka. Mungu atujalie sana. Tuko nayo jana na tunaendelea. Tulihubiriwa na ndugu yetu Jano, nasi tunajaribu kulishindilia kabisa. Liingie kabisa na msumari wa inchi 6. Kabisa. Bwana atujalie sana. Unasema msumari wa inchi 6 unapiga ubao, unatokeza upande ule, unaukunja, unaurudisha tena, kiasi kwamba hakuna mtu aweze kuchomoa kirahisi. Ndivyo hili jambo nataka liingie. Mungu awabariki sana. Jana tulikuwa na wakati mzuri, na mimi ambao hakufika wamepata wivu kweli kweli. Tulikuwa na wakati mzuri, na leo tunataraji tuwe na wakati mzuri. Amina. Mnampenda. Amen. Nilisha sema siku moja Mungu akitujalia tukaezeka hapa vizuri, tukawa na wakati mzuri, tutakuwa tunakata hata wiki moja 2 tuko tu hapa ibadani. Kama hali za uchumi zinasumbua nyumbani, tunaitana, tunawezeshana. Huyu anamfanyia kidogo mwenzake, tunachangiana. Mitume walikuwa hivyo. Walikuwa hawana mtu ambaye awe na shida miongoni mwao. Walishare vitu. Hatusemi tunauza vyote alafu tukae pamoja, lakini kushare namna fulani mahali ambapo inatakikana, wakati kuna haja hiyo. Kama wiki moja 2 tunabaki humu, tunaogelea tu kwa Bwana mpaka tunapotea kabisa, dunia ya nje haituoni, tunazama katika Kristo. Tukitokea huko wanatuona vinginevyo. Kabisa tuwe na ushirika na Mungu na viumbe vya kimbinguni, kwa sababu hata hivyo sisi ni wa mbinguni. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tulijifunza jana, na kama tulivyojifunza hata siku za nyuma, kutoka ni jambo gumu kabisa. Kutoka ni jukumu zito sana kulifanya, kulishughulikia. Imesumbua sana wahusika walioambiwa watoke. Sasa na sisi leo tuna ahadi au tuna wito wa Mungu wa kutoka. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Manake watu wake Mungu ndo wanaoitwa watoke. Wanatoka kipindi cha Laodikia, wanatoka kwenye mifumo ya kidhehebu, wanatoka ulimwenguni. Na sauti hiyo imetoka wapi? Mbinguni. Kwa sauti ya Branham imetoka wapi? Mungu ametoa sauti mbinguni, akaja kanenea kupitia kipaza sauti chake William Marrion Branham. Na ndio maana Mungu akamwagiza, sema waambie wewe ni sauti ya Mungu kwao. Kwa Branham ni sauti ya Mungu kwetu. Umsikia hapo, Branham ni Mungu anasema. Haleluya. Ndio maana ni sauti sio na makosa, ni ujumbe usio na kosa hata kidogo. Kama tu shetani atakurubuni siku moja uone makosa ya Branham, umekwisha. Hakunaga makosa kwa nabii, na hasa nabii huyu aliambiwa yeye ndiye ana mamlaka ya kutokosea. Ujumbe wake una mamlaka ya kutokosea. Nabii akasema, nikisema jambo fulani, pengine Ibilisi akakunongoneza kwamba ni kama haliko hivyo, rudi kwa Biblia umthibitishe Branham. Akatuambia usirudi. Usirudi kwa Biblia kumthibitisha, kwa sababu Biblia hata hivyo ni ya manabii. Wewe hujawahi kuijua Biblia, wala mimi sijawahi kuijua. Biblia ni kitabu cha manabii, wanajuana wenyewe lugha. Kwa hiyo wewe ambaye sio nabii utamthibitishaje nabii kwa Biblia? Wewe kitu cha kufanya, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Haleluya. Shetani akikuchezea kete kwamba rudi kamthibitishe, anasema usijaribu. Usijaribu, kwa sababu unamthibitishaje kwa kitu usichokielewa wewe? Kimekushinda tangu zamani, ndio maana uliingia madhehebuni. Kilikushinda ndio maana ulikuwa kwa siasa. Kilikushinda ndio maana ulikuwa ulimwenguni. Haleluya. Yeye muhusika alipokuja kusoma Biblia, aliposoma kaona haya ambaye amekuambia, ndipo naona sasa ala, kumbe hili hapa. Na cha ajabu, watu wengi hawajajua nabii tunayemwamini ni wa jinsi gani. Nabii tunayemwamini kizazi hiki ni wa ajabu. Hapajatokea nabii tangu Musa, tangu Henoko mpaka leo hii, hapajatokea nabii yeyote anayefanana na Branham. William Marrion Branham ni nabii pekee ambaye Mungu amemuweka mahali pa juu sana sana sana, kiasi cha kwamba hata akili ya binadamu ya kawaida sio rahisi kuamini. Amemweka pa juu sana kiasi cha kwamba ni karibu kuwa Yesu. Na ndio maana hata baadhi ya watu walikosea, wakapitiliza mpaka nusura kumwabudu, wakapitiliza mpaka nusura kutumia jina lake kwa maombi, kwa ubatizo. Ni namna alivyoinuliwa sana mpaka Yohana mwenyewe wa Patmo kwenye ono akakosea kumsujudu. Kama kwenye ono tu walijaribu kukosea, na kwenye uhalisia tumeona. Hiyo inakuonyesha huyu nabii si wa kawaida. Maisha yake, huduma yake, namna yake ya maisha, hali yake yote kwa ujumla, ni Kristo akijifunua. Kiasi cha kwamba watu wa rohoni, kumbuka Yohana ni wa kiroho, ni wa rohoni, na alikuwa rohoni, sio alikuwa mwilini, alikuwa rohoni. Anataka amsujudu akiwa rohoni, anataka amsujudu, anaambiwa usifanye hivi. Mimi ni mjori wako na wa ndugu zako manabii, msujudie Mungu. Nabii huyu ni wa ajabu kiasi cha kwamba Mungu wakati anaumba na ananena neno lake, Branham akiwa ndani mwa Mungu, ndio ikawa ni wazo ambalo Mungu ameliweka lije lifunue mawazo mengine yote. Mtu ambaye neno la Mungu lililoandikwa lote amekewa yeye aje lifunue. Biblia nzima tangu Mungu anaanza kunena mpaka mwisho aja fafanue. Na kabla hata Mungu hajatamka na yale yote ya Mungu, mpaka Mungu ni nani aja kwambie. Yani hadi Mungu mwenyewe amejificha ili Branham aje kwambie. Wazia huyo mtu ni wa kawaida. Branham anakuambia turudi hadi mwanzo. Hasa ndivyo mwanadamu anaweza kafikia mwanzo akaishia hapo. Huna njia ya kuvuka mwanzo. Hasa lakini tuende kabla ya mwanzo. Tuingie rohoni, tusafiri, tuende mamilioni na mamilioni ya miaka. Tuone kabla hakujawa mwanzo kulikuwa nini. Branham anakurudisha nyuma mpaka nyuma ya kisogo cha Mungu. Anakurudisha mwanzo, haitoshi. Anakutoa mwanzo, anakurudisha umilele, haitoshi. Anapitiliza mpaka nyuma ya milele. Afa anakuambia ngoja tuione hii milele. Hallelujah. Ngoja tuione hii milele. Mwenye huduma hiyo si mtu wa kawaida. Wakati Mungu anaumba maumbile, anamuwaza Branham. Wengi hamjajua. Ngoja niwape hiyo kabla sijaendelea. Anaumba maumbile, anamuwaza Branham. Akaumba wanyama. Akaumba tai, Branham. Akaumba, hao ni aina wanyama na ndege. Akaja akaumba aina mwenye uhai wanne. Mwenye uhai wanne si tai, ni Branham. Ndege wa kawaida akawaumba. Akaja akaumba hua wa rangi ya madoadoa. Ndege wa madoadoa ambaye damu ya mwenzake ikawa juu yake, Branham. Aliyebeba damu ya mwenzake akizunguka dunia nzima. Yule ndege aliyechinjwa mmoja, afu mwingine akanyunyiziwa damu, afu yale nyunyiziwa damu akaibeba damu ya mwenzake. Damu ya mwenzake akizunguka dunia kutakasa ukoma, kutakasa dhambi. Branham akaomba tundege tudogo tudogo, akaweka ndege mwenye rangi kifuani, anaitwa Robini. Branham. Nabii anasema, enyi vijana msishike manati kumpiga ndege wangu. Mwacheni Robini wangu. Huyo ndege mdogo alikuta Mwokozi wangu ameshapigiliwa na misumari mikatili ya Kirumi, yuko msarabani. Huyu ndege mdogo akaenda ajaribu kuchomoa misumari waliopigilia Bwana wake, katika kuhangaika kaloa kifua damu ya Bwana. Kumba anajisema yeye. Branham ndiye amejaribu kuchomoa misumari ya kanuni ya imani, mafundisho ya masharti na kila kitu. Kifua chake chote kimejaa damu ya Yesu. Haleluya. Kifua maisha yake yote ni uhai wa Yesu. Amejaa damu ya Yesu kwenye kifua chake. Robin. Mungu Biblia nzima amemsema Branham. Kuna ahadi nyingi sana kuhusu nabii huyu. Isipokuwa uwe na macho ya kuona ya rohoni. Nje ya hapo humuoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Wakaja kwa Ayubu wafariji watatu ambao bila walidhani wangemfariji, wakamuumiza Ayubu. Amina. Lakini mfariji wa nne hata umsikii sana, anaitwa Elihu. Branham ndiye aliyekuwa na mfariji peke yake Ayubu. Wengine wote walikuwa wanamuumiza Ayubu, lakini huyu yeye akawa na mfariji. Na wakati anamfariji, tunguza moto hii hapa. Mungu akashuka kwenye upepo wa kisulisuri baada ya Elihu kumfariji nani? Ayubu. Branham ndiye yule wa nne baada ya Martin Luther, John Wesley, Pentecoste. Alafu nne Branham ndiye alikuwa mfariji wa Ayubu. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata ungesoma si Biblia wapi utampata Branham. Popote ukisoma unamuona Branham. Haleluya. Biblia yote imejaa Branham. Sasa nataka niwaambie siri ni kila kizazi mjumbe wao walimuona kote kote kwenye Biblia. Sasa wa kwetu ni zaidi. Kizazi chetu tutapaswa tuone neno la wakati wetu. Huwezi kuona neno la wakati wa wengine. Unaliona neno la saa yako, lililofanyika mwili, lilovaa mwili kwa kizazi chako. Na unapaswa ujione wewe kwenye neno la wakati wako. Ujitambue wewe ni nani. Jina la Bwana barikiwe sana. Huu ni wakati wa kutoka. Nabii anasema kutoka kuko kwingi sana, lakini kuna kutoka kukuu kutatu. Kutoka kwa kwanza Mungu akimtuma mjumbe Musa, nabii Musa, kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi kwenda nchi. Amina. Akaja kutoka kukuu kwa pili, ni Yesu akija, Mungu mwenyewe amevaa mwili, kutoa kuwatoa kwenye udini, dini za kimadhehebu za Mafarisayo na Masadukana, za Laona na kadhalika, kuwaingiza kwenye kanisa. Amina. Kutoka kwa tatu leo ni kukutoa kwenye kanisa, kukufanya bibi harusi. Leo kanisa linatolewa kanisani. Sisi ni kanisa leo, toka kanisa. Haleluya. Israeli waliitwa watu wa Mungu, wakatoka Misri, wakaingia jangwani, wakaitwa kanisa. Na kanisa ni walioitwa watoke. Jina Bwana barikiwe sana. Kanisa hilo likaenda, likaje kafanyika madhehebu ya Mafarisayo. Yesu akaja akawatoa kwenye madhehebu, awarudishe tena kuwa kanisa. Amina. Sasa leo kanisa limeingia kwenye madhehebu tena. Kwa hiyo linaitwa kanisa la madhehebu. Ndio Mungu leo sasa hatufanyi tena kanisa. Ni kanisa kweli anatutoa tuwe kanisa, lakini si kanisa kama kanisa, tunaitwa bibi harusi. Kwa nyakati zote za nyuma ni kanisa, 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 lakini mwishoni bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi. Yule wa mwisho anafanyika bibi harusi. Hiyo ni kuonyesha ni mke aliyekamilika anayetakiwa aolewe. Na bibi harusi wanakuwa tofauti na wanawake wengine. Kwa kumekuwa na wanawake, lakini wa mwisho bibi harusi. Bibi harusi ana mwenendo tofauti, vaa yake tofauti, kwa sababu yuaenda kuolewa. Ana mambo ya tofauti, hazururi kama wengine, habwatibwati maneno kama wengine. Yeye ni mnyenyekevu, mnyamavu. Anapotaka hata aondoke mahali alipo, anaangalia usalama, anaangalia mazingira, hafanyi vitu vya ovyo. Ndio maana tuna ujumbe wa aina yake, tuna ujumbe wa namna hii ambao hata madhehebu anatushangaa. Alafu tunaamini vitu ambavyo wenyewe hawawezi kuamini, na tunaviona sisi peke yetu, wao hawawezi kuviona kwa sababu wao sio bibi harusi. Tuko pazuri wapenzi, tuko pazuri. Tuna mjumbe wa ajabu, amepewa vazi la bibi harusi. Yeye ndiye amepewa vazi. Katika wajumbe wote Mungu amewatuma, hakuna mjumbe amepewa vazi la bibi harusi. Wa mwisho amepewa vazi, amvishe bibi harusi. Amepata heshima mbinguni mbele za Mungu, achukue vazi la bibi harusi, aje amvarishe bibi harusi. William Marrion Branham ndiye amepewa vazi akuvishe. Yeye ndio mbingu imemheshimu kwamba kamvarishe binti yangu, binti bibi harusi wangu, umvarishe vazi hili. Na vazi ni ujumbe wa saa. Hii ujumbe ni vazi la bibi harusi. Vazi hilo linaitwa neno. Neno, neno, neno. Vazi lote ni neno. Mjumbe wa ajabu ambaye mbingu imemheshimu. Popote walipoona ile ono, au walipoona malaika yule aliyemtokea Branham, walikuta amemkazia macho. Hata wale walomuona malaika kugeuka waone, alikuwa amekaza macho kwa Branham. Hata siku ile Bile Paul anaonyeshwa malaika, alikuwa ameomba muone. Siku ile babake sasa ameomba ila muone, wakati na muona hakugeuka muone Bile. Anasema nikuta amekaza macho kwa baba, hakuondoa macho kwa baba. Daima alimwangalia muda wote. Umeshaona? Hiyo ni kukuonyesha, anasema hiki ndio chombo, nimo humu. Na yeyote aliyekuwa dhidi ya Branham siku zote za mwili wake hakuwa salama. Hakuwa salama. Yeyote aliyenena dhidi yake alishia hapo. Leo ukiwa dhidi yake unaishia hapo, kwa maana uko dhidi ya Mungu. Yesu ndiye aliyeweka kiapo hicho. Akasema leo mmeita Roho Mtakatifu ni kutenda kwa pepo, kwa kuwa niko kwenye mwili wa kufa msalabani, mmesamehewa hilo. Lakini nitarudi tena, Roho huyu atarudi tena kwenye mwili mwingine, akitenda hivi ninavyotenda. Neno moja tu dhidi yake, umefutwa hapa na mbinguni. Roho huyu aliye ndani yangu anafanya kazi ya upambanuzi, mnaita pepo mchafu. Sasa ngoja arudi tena, akifanya jambo hili hili ndani ya mwili, mkono akitenda hivi, ukinena chochote dhidi yake, best alifutwa hapa hapa. Best aliyepinga kuhusu uponyaji wa kiungu, kipawa kwa Branham akakipinga, nguzo ya moto ikajitokea. Ndio maana ya Mungu kutokea, akatokea wazi kujionyesha kwamba Best unasemaje, mimi huyo hapa, na wakapiga picha. Mungu akajionyesha wazi. Branham alikuwa nyumbani, alikuwa amekataa kubishana. Bosworth ndiye alikuwa ameenda amshindanie Branham, ampiganie Branham kwamba huyu mragai wa kidhehebu ya Baptisti anataka kutukana mtumishi wa Bwana, hapana, namtetea. Mungu akaona Bosworth anajitahidi kunitetea, ngoja niende nikajitetee mwenyewe. Akamwambia Branham, toka hapa, fuata. Ameenda Bosworth kule. Sasa nataka wewe ndio uende, nataka nikajitambulisha. Branham alikuwa hata hana wazo la kwenda, alikuwa amekataa. Branham akakodi taksi, kapanda mke wake na rafiki yake, wakaenda kwenye mkutano wa watu 30,000. Na jamaa anaita watu wote hao ila mchallenge Branham. Hiyo roho haijakoma mpaka leo hii. Mimi hata hapa mjini nimekutana nayo. Inaita watu kikundi, alafu wananiita, nikifika naikuta inanipinga kuhusu Branham. Wala usinene chochote, hiyo sio kazi yetu. Mungu atapigana nayo mwenyewe. Ujumbe huu Mungu anapigana mwenyewe. Kwa wakati Best anaanza kuchallenge na kuchallenge, yule Bosworth anasema alikuwa na maandiko zaidi ya 600 ya kuthibitisha uponyaji wa kiungu. Amina. Wakati anatetea jambo hilo, ndugu Branham Mungu ameshamleta kwenye ule mkutano, amekaa mahali fulani, anasikia jinsi mabishano yanavyoendelea. Mungu akamwambia shuka, nenda pale. Branham wakati anaenda hivyo anasikia shuu shuu shuu, inakuja hiyo shuu, ndio hiyo hapo. Na ndio siku alipiga picha Houston, huko Houston walipiga hiyo picha, ikaja ikasimama mbele zake. Yeye Branham alikuwa anaiona, na walipopiga picha hawakujua kinachoendelea. Hata si kwamba aliona ndio akapiga picha, kwenda kusafisha hiyo hapo. Wanasema yule jamaa Best, yule ambaye alikuwa ndio mwenye kuchallenge na alikuwa anaweka ngumi kwa Bosworth hivi kwamba piga picha, akawa amemwekea ngumi mtumishi wa Mungu kuepua au kwenye kichwa, hakuna picha ilitoka. Walikuwa kisafisha, nakuta nyeupe yote zimeungua zote, lakini Branham aliposafishwa hiyo hapo, wanasema yule jamaa nusura alizimia alivyoona nuru ya ajabu juu ya kichwa cha Branham, na alikuwa anapinga. Nusura alizimia, na nabii akasema amefutwa kwenye dunia hii na kwenye ulimwengu ujao. Watu wamefutwa hapa hapa. Usinene chochote dhidi ya Branham kwa sababu ni chombo cha Mungu. Mtu yeyote alinena dhidi ya Musa hakuishi. Hata dada yake nabii mwenye kipawa aliponena tu kidogo tu, akasema fadhali ungetemewa mate na babako kuliko kufanya jambo hili. Maana yake ni jambo baya. Hakufika Miriam, hakufika Musa, alimwombea rehema, lakini hata hivyo Mungu hakutaka afike mbali kwa sababu alikuwa ameshanena dhidi ya Mungu. Sasa humuogopi Mungu, humuogopi Mungu. Kumnena mtumishi wa Mungu, kumnena nabii wa Mungu ni kumnena Mungu. Ukimnena vibaya ni kumnena Mungu vibaya, na ukimnena vizuri ni kumnena Mungu vizuri. Afadhali tumnene vizuri kwa sababu hata hivyo tumesha itwa, sisi ni bibi harusi, sisi ndio walengwa, sisi ndio tulioletewa Branham. Branham ni wetu, watu achie Branham. Mimi wengi wamenilaumu kwa kung'ang'ania Branham, kwa ana hela tana alishazidi Branham. Hata wahudumu baadhi ya ujumbe wananilaumu kwa kutaja sana Branham. Hawajajua kwa nini natajaga sana Branham. Leo kiombu muone Yesu atatokea Branham. Cha ajabu, ukisema nataka kuona Yesu, Branham huyu hapa. Ni Yesu anakuonyesha, mimi leo natumia huu mwili. Yesu ni roho, mwana wa Mungu ni kiumbe cha kimbinguni, ile nguzo ya moto. Kwa leo ukitaka kuiona inavaa mwili, na inakuonyesha nimevaa mwili leo kwa nani? Mungu atujaze. Nimekunenea leo mimi, leo Yesu nimekunenea kwa kupitia nani? ni yeye yule jana leo na hata milele. Mnampenda? Tulisoma siku ile Nuhu alikuwa Yesu, Musa alikuwa Yesu, Isaya alikuwa Yesu, nabii aliyekuja yote alikuwa Yesu. Na wa leo Yesu ni yeye akomboae watu wake na dhambi zao. Sasa niwaulize, sisi si wa Branham? Kila mjumbe ana watu wake. Kwa Yesu ni yeye aokoae watu wake na dhambi zao. Watu wake na dhambi zao. Mungu abariki sana. Na maandiko yote amesema hivyo, kwamba roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii. Amina. Turudi hapa. Kutoka ni kujitenga na mazingira uliokuwa nayo, uende mazingira mengine. Ndio maana Mungu tumeona alimwambia Musa, na maanisha Abraham, toka kati ya jamaa yako, toka kwa baba yako, toka kwenye nchi yako, uende mahali nitakupa kuwa urithi. Na akatoka, asijua anaenda wapi. Lakini kwa kuwa kutoka ni jambo gumu, alitoka akiwa na baba yake, alitoka akiwa na mtoto wa ndugu yake, na Mungu amemwambia toka wewe. Lakini akabeba kundi la watu kutoka nao ambao hawajaitwa. Mungu anapoita mtu manaka na kazi naye special, kuna kitu special anataka akifanye. Anasema alipoita nchi jitokeze pakapoonekana alikuwa na sababu. Alitaka itumie nchi kitu fulani na akaitengeneza kama bustani ya Eden. Lakini ilibidi aite mtengano. Na Mungu anapoita mtengano, anataka kitu fulani akichukue kiwe cha kwake, manaka anataka akifanye kwa matumizi yake. Na leo ameita kanisa kutoka kwenye kanisa, amemwita bibi harusi kutoka kanisani, amtumie kizazi hiki. Sisi ndio chombo cha Mungu kizazi hiki. Tumeitwa tutoke, sisi ni matumizi ya Mungu. Ndio maana unapaswa ujitambue kwamba wewe ni mtu special. Wewe si mtu wa ovyo ovyo. Wewe si mtu wa madhehebu wala wa kanisa, wa kujiunga uwe wa chama cha kanisa au kundi la kanisa. Wewe sio mali ya kanisa kwa maana ya kikundi. Wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu anataka uwe kitu maalum na ujitambue kwamba wewe ni mtu special. Hata unapotembea ujue wewe si mtu wa kawaida. Wala usijidharau, wala usijiweke chini na ovyo. Wewe ni mtu maalum. Mbingu imekutumia mwaliko. Mwaliko, kadi maalum ya mwaliko. Harusi kitengenezwa huwa ina mwaliko. Hakuna harusi sio na mwaliko. Na Biblia inasema alituma mjumbe kupeleka mwaliko. Na ujumbe wa leo ni mwaliko. Karibuni, kuna karamu mbinguni. Heri walio alikuwa harusi ya mwana kondoo. Heri manako wamebarikiwa waliopata mwaliko. Ndugu umepata mwaliko, dada umepata mwaliko. Ujumbe wa saa William Marrion Branham ni mjumbe aliyepewa kadi za mwaliko. Ametembea kigawa kadi za mwaliko, zikaja kwa njia jumbe na kanda. Mwaliko, mwaliko umetolewa. Kwa hiyo na pale mlangoni kukiingia unaonyesha kadi. Usingeingia isipokuwa una kadi. Ilibidi kuwe na wakaguzi mlangoni, na ungeingia pale walikuwa na vazi. Sherehe za Mashariki, na bana sema ukienda Mashariki ndio unaona Biblia ilivyo na maana. Lakini ukiwa Magharibi hutaelewa mifano hiyo. Anasema mifano yao mpaka leo, maisha yao, utamaduni wao, desturi zao hazibadiliki. Paka leo ziko vile vile. Sherehe za kimashariki zimedumu vile vile. Anayeoa ilibidi ajue watu gani atawaalika, idadi ya watu wale, akaandaa mavazi, haleluya, ya wale watu, akaandaa na kadi za wale watu za mwaliko, akaandika na jina lake sahihi kwenye hizo kadi. Alafu akamtuma mjumbe apeleke kwa watu aliyomtajia. Yeye ndiye aliyetaja, peleka kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani. Kwa yule mjumbe alikuwa hakisi kupeleka ujumbe, alikuwa anapeleka kwa alikotumwa. Haleluya. Na akaandaa kila kitu mle ndani sawa sawa na mwaliko. Mialiko aliyoituba anajua ni idadi gani, na mavazi kaandaa ya idadi ile. Sasa leo naambiwa heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Leo karamu, wapendwa, tunazungumzia iko mbinguni. Kuna watu wamebarikiwa, watatiwa nguvu na watageuzwa kuwa viumbe vya kimbinguni. Watakuwa na namna ya kimbinguni, wanaenda mbinguni kwenda kushiriki karamu ya mbinguni, japo wao ni viumbe vya duniani, japo kwao ni duniani, na itabidi waje warudi tena, lakini wamepata neema wapate kukaa na Mwenyezi Mungu mbinguni miaka 3.5 kwenye uwepo wa Mungu, pamoja na Mungu. Haleluya! Ndani ya nguvu ya Mungu, ndani ya utukufu wa Mungu, ukishiriki pamoja naye, kula meza ya Bwana, kula pamoja na Kristo, kula pamoja na Mungu, ni neema iliyoje. Na baka sasa, msikose mwaliko huo, msiukose. Na ungeenda mlangoni, na leo ametuambia mlango ni ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Sasa ndio mlango wa kuingilia. Na ungeenda hapo mlangoni, ndipo ingebidi ukaguliwe. Ndipo unaonyesha mwaliko. Nimealikwa kwa ujumbe wa William Marrion Branham. Unakuja hapo, unaingia mlangoni hapo. Unapoingia mlangoni, unapewa vazi. Vazi ni Roho Mtakatifu. Wale watu wakaulizwa, hivi mlishapata vazi? Matendo 19. Sasa hata kusikia vazi hatuje kusikia. Sasa mliingia mlango gani? Mlibatizwaje? Maana mngepita mlangoni ilibidi mpate ile vazi. Sasa mbona hamna vazi? Shida ni nini? Yaonekana mmefurahi, mwaliko mnao na kadhalika, mbona vazi hamna? Sasa hatujasikia kwamba kuna kuvaa vazi. Mliingia mlango gani? Ikaonekana walipita kichochoro. Akawarudisha, rudini mje muingilie hapa. Mkishaingia hapa mnapata vazi. Waliporudi kwenye ubatizo sahihi katika jina la Yesu Kristo, wakapokea vazi. Oh, haleluya! Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mnampenda? Mnampenda? Haleluya. Na ule mlango cha ajabu ulikuwa mashariki. Lango la kuingilia kwenye hiyo nyumba ni mashariki. Kwenye ukumbi huo ni lango la mashariki. Na nabii anasema ilibidi ije kwa kupitia Mathayo 28, lango la mashariki. Na mlango huo una mlinzi. Na mlinzi ndio Mathayo, kitabu cha Mathayo. Lakini abidi mtu akufungulie. Na unapofungua, unafungua kwa Matendo 2:38. Ndio mlango unafunguka. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Sasa kuna watu wanataka wakwepe penginepo. Ukikwepa penginepo hupati. Mlango ni huo. Wapenzi, mlango ni huo. Tunapaswa tuingie kwenye mlango wa mashariki. Siku zote ni mashariki. Na nabii anasema jengeni jengo lenu lielekee mashariki magharibi. Na mhuduma tokee mashariki. Na mimbara ikae mashariki. Kusanyiko walitazame kuelekea magharibi. Mchungaji angalie magharibi, kusanyiko liangalie mashariki. Asa hata kubatizwa, mnapobatizwa elekeza mbatizo aelekeze macho mashariki. Na daima hata ukiomba, kama ingepata nafasi, elekeza macho mashariki. Waweza kuomba vinginevyo sawa, lakini kama ungepata tu kumbukumbu na mawazo yakaja vizuri, mahali sahihi pa kuangalia ni mashariki, kwa kuwa hata hivyo yeye anatokea mashariki. Yesu anapokuja kunyakua kanisa, anatokea wapi? Mashariki. Hata lango la madhabahu ya mashariki ya Edeni ilikuwa mashariki. Lango lile Habili aliabudu, na maanisha kwenye madhabahu ile ambapo alikuwa anasujudu na mabudu Mungu, ilikuwa mashariki. Hata Musa aliinua fimbo, miujiza yote alikuwa anaelekeza fimbo. Danieli alikuwa anaomba akifungua madirisha ya anapoomba alikuwa anafungua mashariki, ndipo anaomba kuelekeza macho mashariki. Na yote hiyo ina maana, na nabii anasema nimefanya hivyo mara nyingi, nikielekeza macho yangu mashariki, na yote ina maana. Mnampenda? Amen. Na tumebatizwa kwa batizo katika jina Bwana Yesu Kristo ni lango la mashariki. Mungu atubariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko vizuri, tumetoka. Unapaswa uwe na lugha ya ujumbe, na uwe na mwenendo wa ujumbe, na uwe na maisha ya ujumbe. Kwa maana mwendo wako si wa wanadamu, mwendo wako ni wa kiujumbe. Nguzo ya moto imekuja kuongoza safari. Yenyewe ina maisha yake, ina utamaduni wake, ina mila zake. Na mila zake inasema mwanamke asinyoe nywele. Ni mila za nguzo ya moto. Ndio anasema wadada wasinyoe nywele, waachie nywele yao, wavae hivi, wasivae ngozi mpasazo mwanaume. Wanaume wakae kama mwanaume, na wao wastahiki wawe vizuri, wakae kama madume, na watawale nyumba zao vema. Na kasasieta wala nyumba yake vema, hafai kuitwa mwana wa Mungu kwenye ujumbe huu. Hatutawali kimabavu. Usimnyanyase dada. Na akasema kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, utamwishia neno, apate kujua ana mchungaji nyumbani. Baba unapaswa, unaposema kuwa kichwa, haipaswi kwa mkanyagie. Afu hana sauti, hana amani, hana raha. Ukitaka kuishie paovyo, mke wako asiwe na raha. Mke wako anapaswa awe na furaha kama bibi harusi alivyo na raha mbele za Yesu. Kwa maana wewe ni mfano wa Kristo na mke wako ni mfano wa kanisa. Kwa ukimwishia vibaya mke, kanisa linasononeka, unaweka mfano mbaya wa kanisa na Kristo. Sasa niwaambie, wengi hamjajua. Na narudia, tulisema na tunaisema tena. Siku zote uelewe, Mungu amekupa huyo dada ni mdhaifu sana, kama kanisa lilivyo dhaifu sana. Na hupaswi kumshikilia kwa makosa yake. Ili aitwe mwanamke napaswa awe mdhaifu. Kama atakuwa kama wewe, basi ni dume hilo. Hilo atakuwa sio mwanamke. Mwanamke ni mdhaifu, ana makosa kila dakika. Na hupaswi kuyafuatilia, unapaswa yachukue na uyabebe. Na usimwambie mtu yeyote. Unakuta mtu anatangaza mke wake madhaifu, huyo haelewi ujumbe. Ujumbe umekuja kutuweka vizuri, tukae mfano wa Kristo. Hiyo yote nayo hubiri ni kutoka. Wengi hawajatoka, bado wanaishi maisha ya kidunia. Unamsumbua, unasema mimi bwana nimwambie mke wangu kila kitu, siwezi. Hujatoka ndugu. Mke ndiye anapaswa ambiwe kila kitu. Yesu anamwambia mke wake leo kila kitu. Paka jina lake la Yesu liko kwenye paja lake, na amemfunulia paja. Usoma maandiko. Jina la Bwana liko kwenye paja lake, na uweze kuliona ni mke wa mtu kwenye paja. Na bibi harusi ndiye anayejua jina la mume wake. Anaitwa neno la Mungu, na ni ujumbe wa saa. Liko kwenye paja, maana yake ni sehemu ya siri. Sasa wewe una vitu vya siri humwambiagi yeyote. Unataka kumwambia mama yako? Maana Biblia imekutaka msiri wako ni mke wako, sio mtu mwingine. Unataka kumwambia rafiki yako, au baba yako, au kaka yako, au ndugu yako, au mdogo wako? Mwambie mke wako siri zako zote. Ni mfano wa Kristo na kanisa. Mahusiano ya mke, Mungu aliruhusu tuoane kwa sheria na iwe haki. Jambo lile ambalo lilisababisha dhambi, Mungu akafika mara kalihalalisha kwa utaratibu, lifanywe kwa utaratibu, kuoana kikawaida, liweke mfano wa Kristo na kanisa. Na leo ukiwa na mke wako ni haki. Ni haki takatifu, na Mungu ameibariki. Na inaweka picha nzuri ya Kristo na kanisa. Na ndio maana nasema mahusiano ya mke na mume ni siri. Ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Paulo akasema ni siri, kwa sababu Mungu aliweka hii kitu isimlie ukweli kuhusu Kristo. Na kwa ndugu, kaa kama Yesu anavyopaswa kuwa, na dada kaa vile kanisa linapaswa. Mwenendo mzuri, adabu, utii, mheshimu huyo ndugu, ni mfano wa Kristo. Mtii, mpambe, msifie. Kama mambo yatakwenda kombo, wakumwambia ni pasta peke yake. Usimwambiage mtu mwingine. Mwambie mchungaji mambo yako ya ndoa pasta peke yake. Na unamwambia pasta kwa maana ndiye anawakilisha Mungu, maana kuna mwambia Mungu. Ili hii huduma ikusaidie. Wapi nakosea? Maana mambo ya ndoa hayaendi. Na nifanyeje ili mambo yaende? Maana unapaswa uwe na ndoa yenye furaha. Unapaswa uwe na mke aliyejaa furaha. Na mke anapaswa uwe na mme ambaye anaishi naye vizuri, na wote muwe na furaha. Na ndipo mmeweka mfano mzuri wa bibi harusi na Kristo. Na hapo ndipo mtakuwa mmeona ujumbe. Ujumbe kanisa linaanzia nyumbani. Mwana kondoo aliliwa kifamilia. Hapana budi kanisa hili kubwa liwe na tumakanisa tudogo tudogo tunatoanzia nyumbani. Familia, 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 familia. Hata siku zile ambapo tutakosa kuja humu, pengine yule adua atakuwa amebana, hatuwezi kukusanyika pamoja, tutakuwa na makanisa. Sasa kama wewe ulikuwa hujaweka nyumba yako vizuri na mke wako, angalia tabu mtakayokuwa nayo. Na wewe ndio pastor. Pastor anakosana na mshirika. Wandugu mnakosana wake zenu, jioneni aibu. Yaani pastor anakosana na mshirika. Mshirika anapaswa kuamini na kutegemea wewe ndio baba, wewe ndio pastor, wewe ndio kila kitu kwake. Mtoto wa watu huyu alishakuja akajilaza kichwa na miguu na kila kitu. Unapaswa umtunze na awe na furaha siku zote za maisha yake. Bwana tujalie sana. Paka aseme hakika nimeolewa. Awa na jidana kwa wenzake kwamba jamani, nina Kristo nyumbani. Si mnanipata? Hata ni ndugu wanawake wawili watatu wote wanapaswa wawe na nini? Na furaha, kwa sababu neno limewakuta hivyo. Usimnyanyase eti kwa sababu ni mdogo, usimnyanyase eti kwa sababu ni mkubwa. Ishi nao kama Kristo anavyoishi na kanisa, anavyoishi na waamini. Mungu ameisamea hiyo akaiacha, bado nayo kwa sehemu inatoa mfano wa Kristo na waamini wengi. Kwa haijakuruhusu tena uendelee nayo, lakini ilivyokukuta hivyo, ishi nao kwa furaha na kwa amani kabisa. Kana kwamba ni mke huyu moja. Na uhakikisho umepambana na hilo jambo paka wamekuwa na furaha. Hivi ndivyo Mungu ametutaka tuwe. Tukiwa na furaha, roho wa Bwana atatiririka moja kwa moja. Tukiwa na amani, tunakuja ibadani, nyimbo zitakuja moja kwa moja. Na maono yatatokea mbele zetu. Na Bwana asema hivi itatokea mbele zetu kwa sababu tuko na amani mioyoni. Huko kote ni kutoka. Bado wengi hatujatoka. Israeli walitoka Misri, lakini Misri ilikuwa haijatoka. Bado vitunguu saumu vimo. Bado. Sasa tungeendelea tu na Farao, ilikuwa tumesharizika. Si Musa tulikwambia hii ndio nini? Bado iko. Kwa hiyo ilibidi Mungu afanye shughuli fulani kutoa umisri ndani yao. Nilisema jana, ili uweze kabla hujatoa mto ndani ya mtu aliyemeza maji anakufa, huna budi kumtoa kwenye mto kwanza. Ukishamtoa kwenye mto ndio unamalizia kumkanyagia atoe maji. Ndio umetoa mto ndani yake. Ndipo huyo mtu anakuwa salama. Nasi Mungu anachotufanyia anatoa ulimwenguni kwanza, kwenye dhehebu kwanza, afu kidhehebu bado kiko ndani. Ndio inabidi tukamue vizuri ili tutoe ulimwengu wote. Na ndipo tunakuwa tumetoka. Kwa wengi leo hatujatoka. Bado tunavitabia. Unasikia ndugu anahubiriwa neno hivi hivi, unasikia wewe nimwambie mke wangu kila kitu. Wow. Mwambie mke wako nakupenda, asema wewe atakuwa na kiburi pastor. Siwezi kumwambia nampenda. Na atakuwa na kiburi. Hujatoka. Bado uko kule. Bado ni mlimwengu. Unapaswa utoke. Useme kwamba anaona dada hajakaa vizuri, atakapokaa vizuri ndio nitanani. Wewe simama kwanza vizuri. Afu hayo mengine Mungu atamalizia. Kwanza wewe uliye na nguvu. Na Biblia inasema ukisema unashindwa kukaa na mke wako vizuri, wewe ndio una shida. Kwa sababu wewe ndio una nguvu. Anasema mketishe umwambie dada katika Bwana, sisi ni wa Kristo, usiwe vile kama wale. Unaona na maneno neno wei. Hata anaweza kukaripia mbele za watu. Unajua hii wadada msikaripiage wandugu mbele za watu. Msifanyage jambo kama hilo. Usimdhalilishe mbele za watu. Kama kuna udhaifu wowote amefanya, ni chumbani mkamaliziane huko, sio mbele za watu. Mwanaume ni kichwa, ni mfalme, hapaswi kuaibishwa. Yeye popote anatakiwa aoneke, yani jinsi alivyo na heshima. Kama kuna kitu amekosea, malizianeni huko chumbani, sio mbele za watu, ili onekane wewe una haki na wewe unaweza kumdhalilisha. Unajua wewe sijui na nini, nisemfanye nini. Hiyo ni mbaya kwa bibi harusi kufanya. Usiwe na maneno kumkaripia mume wako, afya na nyamaza na kuangalia. Umeweka mfano mbaya wa kanisa. Kanisa ni nyenyekevu. Kanisa linaomba rehema mbele za Kristo. Hata kama huna makosa, unaona yeye kama anakufokea, nyenyekea. Kwa sababu kisha nyenyekea, simempata, afu baadaye hayo mambo mengine utarekebisha. Bwana Yesu na wabariki sana. Tunapaswa kutoka. Tutoke kabisa. Tutoke kuanzia kwenye ndoa zikae vizuri na ibada zote zitakaa vizuri. Ilimsumbua sana Ibrahim kutoka. Yuko na kundi la watu. Mungu akaacha babake afie pale Harani. Ndipo safari kaanza. Akafika nchi ya ahadi, bado yuko na Lutu. Bado Mungu hakuruhusu kumfanyia chochote. Alimwita yeye peke yake. Ikasababisha ugomvi wa wachungaji kati ya wawili hawa. Ndipo Ibrahimu akijua yeye ndiye mrithi wa hiyo yote, akatangulia kumpa mwenzake chaguo, uhuru wa kujichagulia. Na Biblia anasema mpe adui yako uhuru wa kufanya chochote, hata ukijua kwamba ni cha kwako, Mungu atakupea. Akamwambia chagua, ukipendwa enda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Ukienda magharibi, nitaenda mashariki. Chagua unakotaka. Bwana Yesu atujalie sana. Maadamu ni kitu chako, Mungu atakirejesha kwako. Mungu anapiganiaga kila amekuahidi. Hakuna mtu atachukua nafasi yako hata iweje. Basi angalia. Lutu akaenda kujadiliana mke wake. Baba amesema tuchague tuweza kwenda wapi. Sasa wewe shakwambia huku. Ni dini mimi. Kule tunaweza kufanya biashara tukafanikiwa. Kule Sodoma kule kuna vitu vingi, mianya mingi ya kufanya uchumi uwe mkubwa. Huku tunakufa huku na hali zetu ni mbaya. Na tangu tumeamini ujumbe, unaona hali zilivyo kwenda. Yaani pokuwa siko kwenye ujumbe mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Sasa ona tumeamini ujumbe, ona. Tunazidi kudidimia tu. Yanaonekana ni wachache tu kama wananemeka kwenye ujumbe, mapasta na nini ndio wanaonemeka. Mbona sisi tunadidimia? Tuhame. Wakahama. Na Biblia anasema kule Lutu akaenda kuwa meya wa mji. Mafanikio yalikuwepo. Meya wa mji sio mchezo. Dada akafungua saluni na duka la vitenge vya kisasa na nguo na vipodozi vya kisasa. Akapata soko kwa Wasodoma. Walimwengu wawezavyokuwa, akafanya biashara zao, walifanikiwa. Ndio maana wakati na malaika sasa tokeni, yani aliyekuwa anachelewesha ni dada mara. Sasa we mama, twende wamesema. Kama unatoka nje, unapiga honi mpaka unachoka. Mnaona wadada hivi. Sasa biara harakisha, tutoke twende kanisani. Biara najua tutabanana tukirudi nyumbani, lakini lakini ni tabia za wadada. Ndivyo walivyo. Mara hajafanya nini sijui, sio ameacha kitu gani, anaweza kaja hata kwenye nani, tena anasema ah, kuna kitu umesahau, subiri, kuna kitu. Yabidi uwe mvumilivu. Wapendwa, si ndivyo hivyo wadada wa kwenu? Au ni wa kwangu tu? Yabidi ndugu ufanye kitu fulani. Wakati mwingine utumie kama gia kubwa hivi ili aone kwamba unataka muwai. Lakini ndivyo walivyo. Ni mfano wa kanisa. Kanisa ndivyo linakawilia. Yesu anajaribu kuliharakisha, bado linazubazuba. Hivyo ndivyo hali zilivyo. Bwana tujae sana. Rutu mke wake akamshawishi wakaenda Sodoma. Ndio hapo mbele nimekuambia wanasema tokeni, anawaza saluni zake na duka la vitenge na vipodozi inakweje. Ikafika mahali ageuka aone kama moto umeshafika kwenye biashara zake. Hapo Biblia inasema Lutu alikawia kuondoka. Ondokeni, ondokeni harakisha, ilikuwa ni jambo la haraka. Hima, ondoka, ondoka, moto unakuja, ondokeni. Biblia inasema akakawia. Lakini wajua katika familia kama ninavyokuambia, mnana anayecheleweshaga mambo ni mama. Kwa hiyo akachacha, malaika kaingilia kati. Shika mkono wa Lutu, shika mkono wa mke wake, shika mkono wa mabinti, wakatoka. Na mama alikuwa anaenda kuokolewa kwa ajili ya baba. Wadada ameweza kuokolewa kwa ajili ya baba. Baba akiwa amesimama vizuri. Hata kama wewe una kadhaifu fulani na mambo kama haendi vizuri, lakini tu ukakubaliana na baba, unaokolewa. Lutu alikuwa yuaenda, mke wa Lutu alikuwa yuaenda ameshaokolewa tayari, lakini yeye kama yeye ndiye akakataa ile njia. Alikuwa amri imeagizwa usigeuke mbele macho, msigeuke nyuma. Yeye bado hajatoka vizuri. Alikuwa anataka, ndio anawaza tu ageuka aone moto umefika wapi. Mambo yakawa vile yalivyo, akageuka kwa nguzo ya chumvi. Nafikiri malaika alimwachia pala akaenda kushika wengine. Wameenda kufika, wanakofika wanageuka, mama hayupo. La, mama hawajui. Lutu hakujua mama nini kimempata. Akabaki na mabinti wawili. Sasa wapenzi, Mungu natujalie usije ukageuka. Tukishaingia kwenye message, usigeuke. Wengi mnageuka, hasa vijana mnaofikia kuoa, unageuka uowe Jezebeli nyuma. Usije ukageuka. Dada unageuka uolewe na kijana kidonsho wa kisasa. Usijaribu hivyo. Bwana tujalie sana. Fika mahali ujue ujumbe unataka utoke. Toka kabisa. Biblia inasema tutoke kwenye hali yetu ya utu wa zamani. Tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Tusifuatishe namna ya ulimwengu huu. Tulikombolewa, tutoke kwenye mienendo tuliozaliwa kwa baba zetu. Tutoke kwenye hiyo mienendo. Tuchukue mwenendo wa Kristo, tuchukue usafi wa neno kama tulivyojifunza neno. Hebu tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Na utu mpya tuweza kupata tu kupitia ujumbe wa saa. Mungu awabariki sana. Mwampenda. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zito sana kwa Ibrahim kutoka na kwa Lutu kutoka. Na Ibrahim alipompa chaguo, Lutu akachagua upande wake ule wa Sodoma. Ibrahim alipobaki, Biblia ndipo inasema ndipo Mungu akamwambia tazama mashariki, tazama magharibi, tazama kote kote, nchi hii yote nimekupa wewe. Mungu hakumzungumzia Tanga alivyomuita, hakumzungumzia kote kote, ni mpaka alipoachana na Lutu, alipojitenga kabisa. Akabaki vile Mungu alimwambia, alimuita awe, aje. Alimuita atoke, vile alivyoambiwa atoke akatii. Alipotii katika ukamilifu ndipo Mungu akamtokea. Lakini maadamu alikuwa na baba yake, alikuwa na Lutu, Mungu hakumzungumzia. Ni mpaka alipojitenga kabisa. Mungu wakati mwingine hatuzungumzii mpaka leo kwa sababu tuna akina Lutu. Tuna akina baba fulani ambao tumezoeana na tabia fulani na mazingira fulani. Bado hatujaachana nayo. Ndio maana Mungu hawezi kutufanyia ushirika pamoja naye ni mpaka atakapoachana kabisa. Kwa kila siku jaribu kujilinganisha na neno. Endelea kuondoa kimoja baada ya kingine. Ondoa, maanisha kabisa. Na ufanye nini? Udhamilie kabisa. Kabisa unie kutoka kini cha moyo kwamba nataka nimtumikie Kristo. Azimu moyoni au amua kabisa, kata shauri la maana kwamba nilishaamua kwenda mbinguni, mengine yote yaache. Bwana tubariki sana, na ndipo mtamwona Mungu. Bwana Yesu abariki kwa wingi. Tunapaswa tutoke kwenye tabia fulani ambayo inamuumiza mwenzako, tabia fulani ambayo mwenzako anakulaumu kila mara na yaonekana hutaki kujifunza kuishi na mwenzako. Jifunze kuishi na mwenzako vizuri. Jifunze kuishi na waamini wenzako. Kuna kitu fulani unakifanya lakini kinaleta madhara kwa wengine na unawaumiza tu kwa ajili ya maslahi yako. Fika mahali uishi kwa ajili ya wengine. Uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kama unafanya jambo linaleta maswali na jambo lenyewe si lazima ulifanye, afadhali ungeachana nalo ili uokoe nafsi za wengine. Paulo akasema sitakula nyama kwa ajili ya nafsi ya mtu fulani ambaye haamini kula nyama. Kwa ajili yake naweza kuacha kula nyama, hata kama najua nyama sio dhambi, lakini kwa ajili ya mtu huyu naacha, nitakula vitu vingine. Hebu nimwishie neno afike kiwango fulani ambacho atakuja aone kwamba ukweli ni nini. Mungu na wabariki kwa wingi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tuwaweza kuwa tumetoka wakati tunatengenezwa au tunajitengeneza kulingana na neno la Mungu. Kwa maana anasema bibi harusi amejiweka, sio amewekwa. Una jambo la kufanya. Kwenye ujumbe huu tuna jambo la kufanya. Usiseme unajua mimi sigara nimeshindwa kuacha. Jaribu kuacha. Jitahidi kuziacha kwa sababu unajua ni dhambi. Afu kile kipepo kimengangana na wewe ngangana. Kwamba naacha, na wewe ngangania Yesu. Alafu unavyokataa hiyo kitu, Mungu atatuma nguvu itakusaidia. Pombe si lazima unywe pombe. Hata kama unajisikia hamu, fika mahali useme hapana. Kwenye ujumbe huu kunywa pombe si sahihi. Kabisa sitaki kunywa pombe. Hata iwe vipi na una marafiki na wajani, toka. Toka kabisa, piga hatua. Alafu Mungu atakuondolea hiyo kiu ya pombe. Hawezi kukuondolea madam bado unaitaka mwenyewe. Hawezi kukuondolea. Kwa sababu unaipenda hiyo pepo. Itaendelea kukusumbua. Tamaa za mwili, unaendelea kufanya uzini, unasema Mungu nisaidie nitakuja. Haitatoka kwa sababu wewe bado unaifagilia. Ni wakati umeikataa. Hata kama ni mjane, hata kama ni dada, binti ambaye umri umepita, usidekeze hilo jambo. Ngangania kwa Kristo na aone kabisa una haja na hiyo jambo na jinsi unavyoteseka, lakini hata hivyo unampenda, ndipo Mungu ataingilia kati. Lakini kama bado unatimiza tamaa za ulimwengu, afu unamtaka akusaidie, hakusaidii. Utaendelea kudidimia chini. Tunapaswa tutoke. Una kitabia fulani kimekugandamiza na wewe peke yako unagugumiza nacho. Kisha kuumiza, hata ni aibu kumwambia pasta wala kumwambia nani. Kuna watu wana vitabia shetani ashagandamizaga. Wamekaa navyo miaka, kinaenda kumtesa tu. Sasa hivi hii kitu nikimwambia pasta hata nielewaje na ashaniamini. Lakini kuna kitabia fulani sio kizuri. Ila tu kwa sababu wandugu na wadada hawajajua, basi mbele zao unajiona basi ngoja tuendelee hivi hivi. Kitakuua. Nenda kwa mchungaji akusaidie kuomba. Peke yako, pengine maombi ya peke yako nguvu ni kidogo. Ongeza silaha ili umshinde huyo adui. Mtu mmoja tu akumwambia ambaye atatunza siri za maisha yako ya Kikristo. Naamini pasta wa kweli haibishi watoto wake. Haibishi watoto wake kwamba aanze kuwaanika. Hata kama angetoa mfano, hata kutaja jina, atatoa mfano kwa ajili ya kusaidia na wengine ambao wana tabia hizo, lakini hawezi kukutaja. Kama atakutaja kwamba ni fulani wewe umefanya hivi na hivi, mbele za watu atakuwa hajakufanyia vizuri na tutasema huduma yako naitumia vibaya. Pasta wa kweli ataficha siri za watoto wa Mungu kwa maana yuko tayari kuwatumikia, kulinda maslahi ya kiroho na kuwadumisha wawe wa kiroho, kulidumisha kanisa leo la kiroho. Pasta atafanya hivyo. Anahakisha kila mtu anafanikiwa. Ndio maana pasta amepewa ruhusa na Mungu kutatua masuala ya ndoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na Mungu akaweka kwenye neno wakati mwingine pasta atatoa maoni yake mwenyewe kulingana huduma kwa kuongozi wa Mungu. Na ndio maana Paulo alipofanya yale ambayo alisema si Bwana, mbele akasema naamini mnaamini na roho wa Mungu kwamba sikufanya lolote isipokuwa kile ambacho roho aliniongoza. Japo hata kwenye neno usikione, lakini kwa vyovyote aliomba Mungu, Mungu akampa neema ya kwamba kwa hii tatua hivi. Sio Bwana asema hivi, bali alijisikia roho akizungumza kupitia mawazo yake. Ninaamini ilikuwa ni mawazo ya Paulo kupitia, ilikuwa ni mawazo kwa Paulo, roho wa Mungu akayavuvia kumshauri Timoteo kunywa divai kidogo kwa ajili ya tumbo lake na homa zinazomsumbua mara kwa mara. Lakini haijampa yeyote anayeumwa tumbo au anakunywa divai kidogo. Hiyo ni ushauri wa huduma kusaidia mshirika wake ili afanikiwe. na pasta anaweza kukuruhusu jambo fulani kwa ajili ya udhaifu wa hali yako, na anaona huyu ni peka. Pasta huwa analinda jambo moja, hii nafsi iokolewe na idumu impate Mungu. Nikiweka hivi, hii nafia hapa. Bwana Yesu tujalie sana. Ndio maana kwa baadhi ya watu pengine hata ni viongozi wangeweza kutaka kujihuzuru baada ya kupatwa na hali fulani kama kugadhibika, kugafirika. Niliwaambia msifanye hivyo. Usijihuzuru kwenye mazingira hayo, pepo zitakufuata. Utajaa kinyongo dhidi ya watu wa Mungu, alafu itakumaliza. Usijihuzuru kwenye hali hiyo. Jihuzuru wakati kuna amani na hakuna shida yoyote. Lakini umefika mahali tu nataka ujihuzuru, uendelee kumtumikia Mungu vizuri kwa uhuru na kwa amani, hapo sawa. Lakini usiudhike na mtu au nasaa afadhali nijihudhuru. Mimi yani nilikuwa namwambia dada sogea hapa kwenye kiti, hakunitii pasta. Na dada amenitolea maneno, mimi kazi hii hapana. Tulikuwa mahali fulani tena wandugu wamenifanyia hivi, sio na nini. Na umeudhika na unasema nataka nijihuzuru. Nasema usifanye hivyo kwanza. Acha tu, maliza muda, utakuja tu achie mbele kwa amani. Usijihuzuru kwa sababu ya hiyo, kwa sababu utajaa vinyongo dhidi ya hao watu. Yote hiyo pasta atakushauri kwa ajili ya yako, kwa faida yako mwenyewe, ili uendelee kuwa vizuri mbele za Mungu. Pasta aweza kushauri jambo la ndoa na taraka ambalo amejaribu kutumia neno. Anaona kwako akitumia neno linaua. Kwamba kwa hii huyu hawezi kutoboa pale. Huyu hatoboi. Kama tu mara nyingi wakati mwingine tumeshauri watu kama mapasta, mengine tuliwashauri sivyo na akaleta madhara. Unapaswa kama ni pasta usubiri Mungu kabisa kusaidie. Dada anasema mume wangu amenikataza kuja kuabudu hapa kwa sababu yuarudi siku ya Jumapili mchana saa 5. Nami niko iba. Yeye ni dereva wa kuendesha magari, anaendesha basi au anafanya kazi kiwandani, huwa anarudi saa 5. Na akirudi ananikosa. Na amesema hapana mimi na pasta bila kujua sema msikize Mungu, usikize mume wako. Umemkosesha huyo mshirika. Kitu ambacho ungemshauri ungemwambia usiache ujumbe. Lakini hata hivyo msikize mume wako ukiwa na ujumbe. Maana hata uondoa ujumbe moyoni mwako. Yeye alichotenga nacho ni ushirika na sisi. Lakini haja kutenga ushirika na Mungu. Kwa hiyo leta hiyo haja tukuombee hapa, alafu endelea kushikilia ndoa yako huku kiwa na neno ndani. Kwa sababu ukishamwachilia mume wako naye sio mwaminio kwa kusema natii ibada za Mungu kwa maana ya kulinda ibada, na ndoa yako umeachilia, huyu ni mpagana atakuacha. Akishakuacha kesho utanisumbua mchungaji kutafuta mume mwingine. Maana ile jamaa atachukua mwanamke mwingine huko nje. Alafu dada yetu umebaki huna mtu. Kesho utadai kuwa na pasta, sasa mimi nakaeje hivi? Na wewe ndio ule nishauri nisimsikize yeye. Unaona ambapo utakuwa umepata mchungaji hatoi tu ushauri wa kibinadamu. Yabidi awe ametafakari mbele za Mungu kuona huyu mtu ushauri upi utamsaidia adumu kuwa wa ujumbe, na hata hivyo atatue jambo fulani linalomzongazonga. Inahitaji hekima ya Mungu. Bwana tujalie sana. Ungemshauri hivyo kwamba dada dumu na ujumbe, usije ukaachia ujumbe huu, lakini mtii mume wako, tutakuombea na Mungu atafanya njia madam ndani yako ina kiu na ibada hizi. Yanachokukosea mume wako ni kukutenga ushirika na sisi, lakini hajakutenga ushirika na Bwana. Sasa utakuwa na maombi ya binafsi, utasikiza kanda, utasoma jumbe, utasoma Biblia, utapata ushirika. Wakati mtaenda kwa pasta mtafanya nini? Ushirika. Amekutenga kuwa pamoja na ibada zingine ibia. Na wakati mwingine unagundua kabisa hataki hata nani, utaifanya kwa siri. Utaifanya kwa siri kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu unajua hata kufuatilia kila kona, utaifanya kwa siri kwa ajili ya Bwana. Nashukuru ndugu mmoja alikuwa ikitokea kuna ibada na yeye yuko kazini, na yeye anampenda Mungu, alikuwa naomba ruhusa kazini, anasema kadogo hawezi, anaumwa, mtanipa ruhusa. Sasa wewe nenda, kama mtoto anaumwa, mtoto nafsi anaumwa, lakini alisema tu mtoto bila kufafanua kwa ajili ya Bwana, kwa sababu angesema ni ibada hawakubali. Kwa hiyo mtoto anaumwa. Watoto ni wengi. Watoto wako namna nyingi. Sasa mtoto anaumwa ni mazingira. Sehemu nyingine Yesu anasema iweni wapole kama hua na wajanja kama nyoka. Kwa ajili ya Bwana, mazingira fulani, sio mazingira yote, mazingira fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu waweza kufanya jambo fulani ambalo kama vile halina haki kwa wanadamu, lakini hata hivyo ni kwa ajili ya Bwana. Na unaomba Mungu, unafanya hili kwa ajili yako. Niko tayari kuteseka jambo fulani kwa ajili yako. Kwa hiyo inategemea wewe unavyoweza kutumia hiyo kitu. Yote hiyo nahubiri kutoka. Unapaswa tetee ujumbe. Maisha yako inapofikia kuhusu ujumbe, jionyeshe rangi wewe ni wa ujumbe. Unapofika mahali wanasema Branham vibaya, hapo mahali hapakufai. Kama ni nyumba, acha hata kwenda kwenye hiyo nyumba. Kama inatukana Branham, kama inatukana mchungaji wako, kama inamkana mchungaji wako, hata hapo mahali. Yesu nabii alisema popote Yesu asipokaribishwa siendi. Maana hapana ustawi wa kiroho hapo hapana afya ya kiroho. Kwa hiyo hapanifai. Mtu yeyote akija na challenge ujumbe na challenge nabii wangu, namwambia kama ndugu alivyofanya, alimwambia mtu fulani ufike hapa, kiatu uende zako, sitaki uzungumze mambo kuhusu ujumbe huu. Yani hapo nikwambie, nitatumia hata ubinadamu, tuweza kuchapana kuhusu nabii, hata kibinadamu, kuhusu ujumbe hata kibinadamu, hata akili za utapigania, lakini nitetee ujumbe wa. Siwezi kuacha ujumbe unadhalilishwa, au kanisa langu linadhalilishwa, au mchungaji wangu anadhalilishwa, au waamini wangu wanadhalilishwa. Sitakubali. Nitatetea watoto wa Mungu, nitatetea ujumbe kwa nguvu zangu zote. Tunaona Musa akaona Israeli wananyanyaswa na ni watoto wa Mungu, wana ahadi ya Mungu. Akatazama kupitia dirisha la Farao, akasema wale ni wateule, wana ahadi ya Mungu, ni watoto wa Mungu. Akachomoka, akaenda kujiunga nao, kujitambulisha kwamba niko na hawa wanaosema wakanyaga matope, niko pamoja nao siku ya kwanza na siku ya pili. Na akamtandika yule jamaa kuwatetea hata kibinadamu. Tunapaswa tutetee ujumbe hata kibinadamu, ikibidi, kama itabidi ifike hapo, tunatetea hivyo. Bwana tujalie sana. Mnampenda. Ikifikia ni ndugu amekosea, ni mbele za wapagani, wanamsema vibaya, nitakao upande wa ndugu yule aliyekosea, ndugu mwaminio, nitasema mambo yake mazuri peke yake. Mabaya, na najua yapo mabaya, sitasema hata hili, na mtetea kwa nguvu zangu zote. Ila tukiwa wawili ndio nasema ndugu, tukiwa wawili ndio nasema ndugu, usifanyage hivi, unatuaibisha kule, sisi ni waamini. Lakini kule nje na mtetea kwa nguvu zangu zote. Sasa nyinyi au sisi hatujafikia hapo bado. Unakuta ndugu yako anasema vibaya na wewe unaunga mkono. Kama wale wakina Joshua na Kalebu walifika kusema Musa akikosea tumekosea pamoja naye, Musa akipatia tumepatia pamoja naye. Nabii ameweka viapo kwenye ujumbe ya kwamba sitanena neno lote dhidi ya William Marrion Branham, mchungaji wa maskani Branham. Nitakuwa pamoja naye bega kwa bega, awe makosani au awe sahihi. Na kwa pasta unayeamini huyo ni pasta wako, na amethibitishwa na Mungu ni pasta wako, kufa naye. Maadamu Mungu amemthibitisha. Labda, hebu nikwambie, labda iwe ni yeye amejiweka. Kama amejiweka na Mungu hajawahi kukuthibitishia, achana nayo. Na nabii mwenyewe amesema usishughulike na mtu ambaye humwamini. Usishughulike naye. Usishughulike na mtu humwamini. Kuchagua kanisa ni kuchagua huduma, kuchagua mchungaji. Sio kundi. Ni kuchagua mchungaji ambaye utapeleka nafsi yako aihubirie, utapeleka familia yako aihubirie, utapeleka rafiki zako awahubirie, utapeleka fungu la 10 kwake aitumie, kwa kuwa unajua nani nini kiko ndani. Utasapoti kwa vyovyote kwa sababu umeshajua ni Mungu. Kama hujathibitika, achana naye. Na hapo ndipo itakusaidia. Ukimwamini mchungaji wako, na Biblia inasema muamini 100%. Usimwamini 80. Kuna watu wanasema, unajua bwana, mimi simwamini mchungaji hivyo. Naye ni mwanadamu. Simwamini namna hiyo. Na Biblia inasema hata kusaidia. Akasema kama utamwamini ni mtu wa Mungu, na Mungu aishamthibitisha ni mtu wa Mungu, kama atakuombea, asa Mungu atakuponya. La humwamini, atakuombea, hutapata matokeo yote na unapoteza muda. Tafuta kusanyiko ambalo unamwamini mchungaji, na ndipo atakusaidia. Na Mungu alivyo hajui. Ukishajua ni mtu wa Mungu kabisa kabisa, huyu ni mtu wa Mungu, akikushauri chochote Mungu ataunga mkono, akikuombea Mungu ataunga mkono, kwa sababu una haki hata kumwambia Mungu, nimwambie nani? Wewe ulinipa mchungaji huyu. Na Mungu atahakikisha anakujibu kupitia mchungaji, kwa sababu ndio njia yake aliyoiweka. Eli alikuwa mchungaji aliyerudi, lakini Hana akamwamini mchungaji. Madam alishathibitishwa ni mchungaji, isipokuwa hawa amejiweka. Huyu aliyejiweka huyo Lakini kama ni wa Mungu, akikosea kosea naye, akipatia patia naye. Sasa Hana ana shida ya utasa. Mke mwenzake anamchokoza, wewe mwanamke gadi, wewe unajaza chotu, wewe si na nini. Analia usiku na mchana, kwa sababu anasema Penina kwa anamchokoza Hana. Yabidi kuwe na kina Penina wakuchokoze ili ulie kilio cha, wakuchokonoe ili upate kilio cha ndani. Wakati analia na kulia, akamwambia Mungu, na kuwekea nadhiri, naomba tu unioneshe na yani unidhihirishe na uweza kuzaa, kwamba mimi ni mwanamke. Sihitaji tu hata watoto wengi, nipe tu, hata kama kizazi hakipo kilete tu kwa ghafla kamoja tu. Fanya muujiza wowote uunganishe, katokea tu haka tena ka kiume. Alafu mimi Mungu na kuahidi, yani mimi nachotaka tu niondolee, waone kuzaa. Hilo tu. Sifa ya mwanamke ni kuzaa. Nizae tu haka ili niitwe mama. Nataka niitwe mama, na mimi ninyonyeshe kama wengine, ili huyu jamaa asiendelee kunichokoza hivi. Mungu akasikia. Sasa nikwambie, Mungu alimjibu kupitia nani? Mchungaji. Dada analia na kulia, mbaka tu anachama. Mchungaji anapita, mchungaji shasahau na vya kiroho. Asa wewe mlevi, wewe utatoka kwenye ulevi sanga. Anamuita dada mwaminio mlevi. Dada kainua, saa pasta na kuomba, usiniite hivyo, nina utungu, nimemimina roho yangu, namomba Mungu pasta, niko moja mbili. Akajieleza alivyo. Pasta akasema, samahani dada, samahani, Mungu akupe shauku ya moyo wako. Dada akasema, pasta, amina. Mungu aliunga mkono, hakuunga. Mwakani dada akapakata nini? Kwa majibu ya nani? Ya pasta. Dada alikuwa amefunga siku hiyo, aliacha kufunga, akaruda anacheka. Wasa nini? Asa Mungu amenijibu. Amekunenea wapi? Hekaruni. Kwa nani? Kwa pasta. Alimwamini pasta mpaka Mungu akaunga nini? Bwana awabariki. Nimegusa tu kidogo kutoka, lakini kaenda kule aliniongoza niende. Sijataka kuvutana nayo, tutaendelea nayo, na Bwana awabariki sana. Mnajisikia kubarikiwa? Ujumbe ni mrahisi sana kama tutaushika kama ulivyo. Usijaribu kucomplicate mambo, kuyafanya magumu. Ujumbe tenda unavyosema, alafu utaona unavyotoka kirahisi, na shetani atakuachia mara moja. Kwenye ujumbe huu tumeahidiwa kuishi bila dhambi. Twaweza kuishi bila dhambi. Huo uwezekano upo. Kwenye uchafu huu tunaweza tukaishi bila kutenda dhambi, tukao wasafi kama yungiyungi. Wasafi waweza ndoa safi. Si lazima uzini dada, si lazima ndugu uzini, sio lazima uibe, sio lazima useme uongo, sio lazima usengenye, si lazima mseme mwenzako vibaya, sio lazima. Waweza kuishi bila dhambi. Wangapi wanamwahidi Mungu kwamba watajaribu kumwisha Bwana kwa kadi ya vile moyoni mwao wanavyotaka, na Mungu atawasaidieni. Simameni tuombe. Shetani malipopota amekukandamiza, naomba sasa hivi mpinge. Mpinge kwa neno la Mungu. Mwambie shetani, umeshindwa. Mimi ni mwana, mimi ni binti wa Mungu. Niachie, huna haki kunidhurumu. Shetani amekudhurumu afya yako. Shetani amekudhurumu haki ya furaha. Shetani amekudhurumu ndoa yako. Shetani amekudhurumu uchumi wako. Mwambie yatosha. Shetani amekudhurumu uhuru wa kuabudu. Amekuwekea vitu fulani na tabia chafu ambayo imekutesa. Kiroho fulani kichafu kinakusumbua. Mwambie leo ni mwisho. Kwenye ibada hii pasta wangu akiomba, shetani huna nguvu ya kuvuka hayo maombi, kwa sababu tuna kombeo ya Daudi inayomshinda Goriati. Haijalishi Goriati kimesimama njiani mwako, wewe una Bwana asema hivi. Una nguvu ya Mungu nyuma yako, na ambayo itakushindia mambo yote. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme wa amani, tunakushukuru. Umetuletea ujumbe wa kutoka, ukasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake za huyo mama wa makahaba. Oh Bwana, tunakushukuru. Tunatoka na tumeshatoka kwenye madhehebu, na tunaachia mambo yote na utamaduni wote wa kidhehebu na ulimwengu wote na kanuni za imani. Tunachukua ujumbe uwezavyo kuwa, usafi uwezavyo kuwa. Tunaenda kuishi ujumbe kwa kusikiza neno la Mungu, na kusikia sauti ya Mungu, na kusoma jumbe, na kudumu kwenye maombi, na kuacha kutazama vitu vya ovyo, na kwenye runinga vitu vya ovyo, na kwenye simu zetu vitu vya ovyo. Ondoa roho hiyo inayotukandamiza, tunaikataa na kuipinga kwa jina la Yesu Kristo. Tuondoe roho ya shetani ambayo imeshamili kizazi hiki, kuwapotosha watoto wa kiume na wa kike kwenye simu zao, kwenye tableti zao, kwenye kompyuta zao. Tunakemea hiyo roho ya kutazama vitu vibaya na kusikiza vitu vibaya. Jalia wakasikize nabii, wakaone nabii, wakasome jumbe, wakaamini ujumbe peke yake, na wakaenende kama waaminio. Jalia dada zetu kwamba wataishi kama wadada wastahiki, wadada wema, wema kwa ume zao, wema kwa majirani, wema kwa dada wenzao. Watakuwa na huruma, watasaidiana, watahurumiana, watapozana pole kwa magonjwa na kwa shida na kwa hali zote, na watapongezana pale wanapaswa kupongezana. Wafanye kuwa marafiki sana moja kwa mwingine. Waondolee masengenyo, kwa kuwa masengenyo ni ya ulimwengu, na umetutoa kwenye ulimwengu, umetuleta kuwa bibi harusi. Wasaidie dada zetu wakaliishi neno, wakaishi neno na umeozao vizuri, wakiwatii kwa kila namna. Wajalie wandugu wakaishi na wake zao vizuri, wakawatendee mema, sio kuwanyanyasa, sio kuwaharasi, bali kuwafanyia mema, kama mwanaume anayeukiri uchaji wa Mungu, kama mwanaume anayemkiri Mungu, na kama dada anayekiri uchaji wa Mungu. Wakaishi vizuri na wake zao hao wandugu, hata watoe mfano mzuri wa Kristo, na wadada watoe mfano mzuri wa kanisa. Jalia tusiweke mfano mbaya wa kanisa na Kristo, bali tuweke mfano mzuri. Bariki kila mmoja wetu, na wakabidhi kwa Mungu jioni ya leo. Kwa neema ya Mungu tunaamini tutaishi hivyo ulivyotuhusia. Baba, tunaenda kutawanyika moja kwa mwingine, lakini Roho wako atuandame. Tunaporudi majumbani utusindikize, na nyumbani uwe pamoja nasi, na ibada za jioni uwe pamoja nasi, na ibada za usiku wa manane uwe pamoja nasi, na ibada zote za alfajiri uwe pamoja nasi, na ibada zote za shambani na kazini na ofisini uwe pamoja nasi, na ibada za safarini uwe pamoja nasi, na ibada za kanisani uwe pamoja nasi. Tusaidie, tutie nguvu, tujalie kutoka. Tuondolee tabia mbaya, tupe tabia ya Kristo, tuumbie Kristo ndani yetu. Baba, asante. Wakati tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu, kabla hatujafumukana, nani moyoni mwako anasema, Pastor, leo nafanya maamuzi kwa akili zangu timamu, nimejichelewesha vya kutosha, imekuwa ikinifanya niahirishe jambo ambalo ningelifanya leo, kana kwamba kuna muda mbele nitakuja niweke mambo yangu sawa, lakini nimeona hii ndio nafasi yangu. Nataka, nimeshaamua, nimeshaazimu moyoni mwangu, nimekusudia moyoni mwangu kudumu kuwa mwaminifu. Mwaminifu wa ndoa, mwaminifu kazini, mwaminifu maishani, mwaminifu kwa mwenzi wangu, mwaminifu kwa matoleo, mwaminifu kwa Mungu wangu, mwaminifu kwa fungu la 10, mwaminifu kwa sadaka zangu, mwaminifu kwa nadhiri zangu zote. Kama upo, nyosha mkono popote ulipo. Usinyoshe kunifurahisha, haitakusaidia. Maanisha kama yoni. Na umwambie Mungu, nimeamua. Nilikuja peke yangu, nitarudi peke yangu. Hakuna aliyenilazimisha kuingia ujumbe. Nishaamua kwenda kuja mwenyewe. Kama ulishakosea ukaenda nje ya ndoa na mmeo sio mwaminio, usilitende hilo mpaka unione nitakusaidie jinsi ya kulifanya. Kama umetenda hilo na mmewe ni mwaminio, napo simwendee mpaka unione nikusaidie jinsi ya kuliendea. Hata ni ndugu umeenda nje ya ndoa, usimwambie mwenzako kwa haraka. Badala ya kuponya unaweza kuua. Hebu njoo tuzungumze, kisha huduma itakusaidia jinsi ya kuliendea. Hata ni jambo jingine lolote la kutengeneza au kusaisha, usiliendee kwa akili zako. Muone mchungaji atakusaidia jinsi ya kuliendea. Kolea utamu, kuwa na ibada za binafsi, mwimbie Mungu nyimbo, kuwa na wakati mzuri. Siku isipite isipokuwa umefanya ibada na Mungu. Hata nafsi yako irizike. Kaa hapo mpaka kitu fulani kirizike, mpaka usikie shangwe moyoni. Mungu na atakujaza. Utakuja hapa ibadani umewaka moto, nguzo ya moto itamemetesha moyoni mwako, na hata kwenye macho yako na kwenye maisha yako itamemetesha, na utamwona Mungu akijidhihirisha. Bwana Yesu, mikono mingi imeinuliwa juu, niliyoiona na nisiyoiona wewe umeiona yote. Wewe ndiye unawafahamu wote, unafahamu mawazo yao yanayopita ndani mwao, wewe unawajua fika. Mimi nimechukua tu kipande cha neno nikajaribu kuelezea. Roho wako amekuja kaelezea nyuma ya sauti yangu, akiwahubiria watoto wako. Baba, naomba uwashughulikie kwa kadri unavyowajua na haja zao na huruma zako. Wewe waweza kuwatendea sawa sawa na ukarimu wako wa kimbinguni. Wewe si kama mwanadamu, wewe husamehe uovu. Kama mwanadamu ukosea, kweli dhambi ni dhambi, lakini hata hivyo wewe ni mwingi wa rehema. Naomba warehemu, uwasamehe, uwasamehe, hajarishi wamekosea nini, maadamu tu hawajakufuru Mtakatifu, hawajatukana ujumbe, hawajakuasi kwa ujumbe. bali wamejikosesha wenyewe, wamejichafua, wamejifanyia mambo ya ovyo, wasamehe Bwana Yesu. Wasaidie Bwana, wape nguvu za kushinda dhambi, wape nguvu za kushinda majaribu, wape nguvu za ushindi, wajalie wawe na furaha. Mungu, kama Daudi wa kale alivyosema, nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Warejeshe furaha. Walijidhulumu wenyewe, walifanya siofaa, wakajidhulumu furaha kanisani na furaha maishani. Sasa warejeshe, kwa kuwa wametubu, kwa kuwa wamemaanisha, wameinua mikono yao, wameasi nguvu za mvutano, wakainua mikono kuonyesha chini ya mikono yao kuna moyo, na ndani ya moyo kuna nafsi, kuna haja, wana haja na wewe. Kirindi kinaita kirindi. Wafanyie wema wako, wafanyie kwa wema wako. Mungu awabariki, Mungu awatendee hivi hivyo. Mwende mkiamini, tumeomba na mmepokea, na atakuwa yenu. Bwana Yesu awarejeshe yote mlioyapoteza. Tunapoahirisha kwa muda, katika jina la Yesu Kristo, Mungu awabariki. Amen.